Nguvu ya maombi na kutamka. Nguvu ya maombi na kutamka. Cha kwanza kabisa, lazima ujiulize, kwa nini uombe? Kwa nini uombe? Kwa nini uombe? Ni kwa sababu Mungu anataka tuombe. Mungu anataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi tapewa, bisheni nanyi tafunguliwa, tafuteni nanyi pata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila aombaye atapewa, kila bishaye atafunguliwa, kila atafutaye atapata. Amen. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu tumeagizwa kuomba. Tumeagizwa kuomba. Lakini tunaomba kwa sababu tumeamliwa kuwa hodari. Katika Efeso 6 mstari ule wa 10. Efeso 6 mstari ule wa 10 anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tumeambiwa tuombe. Tumeamuliwa tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Maombi ni sehemu ya uhodari katika Bwana. Lakini tunaomba kwa sababu ni silaha. Maombi ni silaha. Tunaomba kwa sababu maombi ni silaha. Mstari wa 12, Efeso 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, mstari wa 13, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na tukisha kuyatimiza yote kusimama. Tunaomba kwa sababu maombi ni silaha. Tunatoa zile silaha. Katika silaha hizo, kisoma mstari wa 18, maombi ni silaha. Sasa twaeni silaha zote. Sasa hii ya maombi ni aina ya silaha. Mstari wa 18, Efeso 6:18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Ndio maana tulikuwa na wiki hii la maombi, tulikuwa tukiomba kwa ajili ya kanisa, tukidumu katika kuombea watakatifu wote, tukiomba kwa ajili ya kanisa, watu wasimame kiroho, watu wamrudie Mungu, watu walindwe na majaribu, watu Mungu awapiganie na yale yote yanayopigana nao, yanayopigana kinyume nao. Tunaomba kwa sababu anasema hapa tukidumu kuomba na kuombea watu wote, watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kudumu ni kuendelea. Na ndio maana nimesema haitoshi kwamba tulikuwa na maombi ya juma ambao tunahitimisha leo, lakini maombi yanapaswa kuendelea kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa ungesema kwamba maombi tunaomba kwa sababu
ni silaha, lakini pia tunaomba kwa sababu ni kawaida ambayo tunapaswa kuishi na. Nasema mkidumu katika kusali na kuomba. Tena sio kuomba kawaida tu, kuomba katika roho. Kuomba katika roho, kuongozwa katika roho. Na ndio maana katika Mathayo 4 mstari wa kwanza anasema hali Yesu akapelekwa nyikani kuomba siku 40. Alipelekwa kuomba na Roho Mtakatifu, akaomba maombi ya kufunga siku. Kwa hiyo anapoongea Paulo kwamba katika ule mstari wa 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, roho ya herufi kubwa, katika roho. Yesu alipelekwa nyikani kuomba kwa msaada wa roho. Kuomba katika roho inasaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. So Biblia inasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya, hampati kwa sababu mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu. Na unapoomba kwa ajili ya tamaa au unaomba vibaya, kuomba vibaya, mtu unamwombea mtu mwingine afe, wakati Yesu anataka watu wote waokolewe, wewe unaombea mtu afe. Sasa mimi nilipata kuomba hayo maombi ya mtu kufa. Nilikuwa nimefikiri sana kwamba kama kuna roho inatafuta roho yangu, nikashika kile kifungu simwache mwanamke mchawi akafanya nini. Lakini nafikiri imetaja wachawi tu, lakini kubwa ya kwanza waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kwa nini niliomba? Kama yuko mchawi huwa mpaka niseme Mungu, naomba huyu mtu badala ya kuua roho za watu afe yeye. Lakini kama unaweza ukamuokoa, umuokoe. Amen, amen. Tunaomba kwa sababu tumeambiwa tuombe, tumeamliwa tuwe hodari, tumeamliwa tuvae silaha. Na hapa kwenye huu mstari wa 12 natamani niongee kidogo. Efeso 6:12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili. Ningesema tu tunapaswa tuombe kwa sababu tuna ushindani mkubwa wa kiroho. Tunapaswa tuombe kwa sababu tuna ushindani mkubwa juu ya watawala wa ufalme wa giza. Yaani kama hawako kwenye mtaa uliopo, wako kwenye familia yako hiyo hiyo. Kama hawapo kwenye familia yako hiyo hiyo, wapo sokoni unakofanya biashara. Kama hawapo sokoni, wapo kazini. Kuna watu wanapata kazi, wameenda kwa waganga, wamezipata zile kazi, na wao unafanya nao ofisi moja. Kuna watu hawajapata ndoa kikawaida, wameendea kwa waganga. Yaani yamkini hatoki mbali, umo ndani mwako. Kuna mmoja alikuwa anakaa, kumbe mtoto wake ameenda kwa waganga wa kienyeji, tena mchungaji. Mungu amrehemu sana na Mungu atusaidie sana. Kumbe ameenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa wakawa wamelafikiana na mama yao, na yule mama wakabebana wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Watoto wakamwambia, sasa mama umeumwa hivi, twende mahali fulani. Kumbe watoto walishawahi enda kwa waganga wa kienyeji. Nao wakapeleka
wakambeba mama yao kimya kimya. Sasa baba hakuepo, akakuta tu yule mama hayupo, na kumtafuta akasema niko kwa mtoto wangu. Mtoto wake ameolewa, anaishi kijiji cha mbali kidogo. Na kumbe yule mganga kule aliwaambia mtalala. Akalala kule, akakaa anatibiwa karibu siku 3. Mke wa mchungaji yuko kule, akaja akarudi. Na hiyo mimi nilikuja kufahamu siku nafanya huduma mahali kulikuwa watumishi wengi pale, na nikasukumwa sana kuomba kwa ajili ya yule mama, na pepo likawa limelipuka na kuomba na watumishi wa Mungu pale, yule mama kuja kufunguliwa. Baadaye kukaa naye chini, mama mchungaji, inakuaje hii? Akaeleza kwamba mimi nilikuwa 1, 2, 3. Mume wako alijua? Akasema alikuja kujua baadaye. Na hata hivi tulikuwa hatukai pamoja. Unajua shetani akisha kanyaga mguu tu, akisha piga hodi, yani usipomfukuza mapema, usipomfunga kazi zake zishindwe kufanya kazi, usipomdhibiti atakudhibiti yeye. Yani ndivyo alivyo shetani. Usipomdhibiti, na shetani hatumfukuzi siku ukipata tatizo, utakuwa umechelewa, atakuwa amekuletea athari kubwa. Umepata hasara, pengine familia imesambaratika, pengine ndoa imevunjika, pengine masomo umeacha, pengine vitu mbalimbali umeisha haribikiwa. Silaha hazitengenezwi siku ya vita. Silaha zinatengenezwa kabla ya, silaha zinatengenezwa mapema. Na maombi ni aina ya silaha ambayo inatengenezwa mapema. Kwa hiyo yule mama alikuwa wakati huo hata ndoa imesha sambaratika, na mume wake anajaribu kujishusha, ataibua vituko ili onekane tatizo ni kubwa sana, shida ni kubwa sana. Hata anaondoka na akijaribu kutafuta watu ili waonyeshe huyo mchungaji ana shida. Kanisa likaingia kwenye shida kubwa, hata watu wakapungua. Nikarudi, anasema hata hivi nimerudi lakini hatuko salama. Shaona mchungaji anapiga magoti, sasa tusaidie mtu wa Mungu, hii ni shida. Yule mama kaeleza hivyo kama nilivyokuambia. Chanzo cha shetani, chanzo cha mapepo kuingia ndani ya maisha yake, alikuwa amejiungamanisha huko. Sasa yule mchungaji anapambana kanisa liweze kukua, lakini vita anayopambana nayo iko ndani kwake. Nimesema kuna watu hawapati kazi hivi. Unaweza ukaona fight sana mambo kazini, lakini kuna watu wameendea kwa waganga. Unaweza ukaona fight sana kwenye soko upate kutoboa kwenda, lakini kuna watu wameendea kwa waganga hizo eneo. Wewe unakaa tu unasema siwezi kuomba. Unaomba kwa sababu tunapigana na wakuu wa giza, wakuu wa anga hili. Wapo na watu wazimema, na wakati mwingine bora ungekuwa mpagani, kwa sababu shetani hawezi kujipinga mwenyewe. Hawezi. Wale ambao wako kwa shetani, yeye shetani anawapa ofa. Hashindani nao, si wako kwenye imaya. Ukisema tu umeokoka, anaanza vita na wewe. Usije ukafikiri huna Mungu, vita vinapoonekana ujue ushindi wako uko karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kule kwa shetani wale ni wateja wake wale. Na ndio maana kilabuni au kwenye baa ni rahisi mtu kukunywesha pombe za 30,000,
20,000 kule shetani amewapa pisi. Mtu anasema bora huko kwa walevi kuna amani. Shetani amekufuga kama kuku. Mtu kuku akifuga anamlisha vizuri na anamtafutia na matibabu ya vitamins ili aje amuuze vizuri, ili aje amchinje awe na soko zuri, anamhifadhi pale awe yani yuko vizuri. Shetani anaweza kumfuga mtu kafikiri huo mchepuko kule unapata amani zaidi kuliko kwa mke wako. Shetani kule huwa anaruhusu mambo yaende. Ili mtu huwa anamnunulia pombe za 20,000, 50,000, laki. Lakini umwambie tu naomba hela kule, sijaacha hela mboga nyumbani, anakunyima. Sasa sio mpango na mkakati wa shetani huo? Mtu anaweza kumnunulia pombe ya 1,000, mwambie ninunulie, naomba hii hela nikanunulie karanga au mafuta nikaunge kwenye mboga ya watoto. Anasema hapana. Ila huko shetani hana mpango mbaya huo. Kule shetani anaweka urahisi mambo mengine. Watu wa sigara mvuta sigara hana shida, akifanya tu hivi anampa mwenzie. Kumbuka katika Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila kuchinja, kuharibu na kuua. Lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Angalia wema unaoweza kuupata, kuna kusudi gani nyuma? Shetani anataka kunase. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Shetani kule amerahisisha huduma. Hata kwenye michepuko hii. Kule kwenye michepuko anashangaa mwanamke kahaba anambeba mwanaume kumpeleka bafuni kuoga, wakati nyumbani kwake hata hajui maji yapo, sijui kama yapo huko. Anasuguliwa. Lakini wewe unajiandaa kuchinjwa. Usije ukafikiri nyumbani kwako hauna amani, ila kule una amani. Shetani ameyaruhusu yale mambo ili kukuua. Sina maana ninamaanisha wanawake wa ndoa waendelee kuwa makaidi, waendelee kuwa mahali pasipo na amani. Hapana, waboreshe kuzidi makahaba wanavyofanya. Lakini shetani huduma yake ni very easy, lakini ni ya muda mfupi tu. Mwanaume yuko radhi kutoa pesa nyingi kwa ajili ya kumjengea kahaba, kumnunulia gari kahaba, kumpa pesa za birthday. Lakini nyumbani kwake wanaishi kwa shida, wanavaa kwa shida, wanakula kwa shida. Lakini kule shetani amerahisisha, ameachilia moyo wa ukarimu, moyo wa kutoa. Tatizo liko rohoni, sio mwilini. Vita inatuzunguka pale tulipo, kwa sababu tunazungukwa na wakuu wa anga, wakuu wa giza hili. Na ukumbuke wale makahaba wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili kuteka akili na fahamu, kwa sababu shetani anakuja ili kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo tunapaswa kuandaa silaha zetu ili tupambane na hao wakuu wa giza, ambao unaweza ukaenda kwenye soko, unaweza ukafanya biashara, unaweza ukaingia ofisi yoyote, unaweza ukamiliki na kutawala, unaweza ukakaa kwenye ndoa ikawa ya kwako. Kila mara unasema ninamiliki ndoa katika jina la Yesu, ninakataa shetani, ninampinga shetani katika eneo hili, ninapinga kwa watoto. Unamimina damu ya Yesu kwa watoto, unamimina damu ya Yesu kwa mke, unamimina damu ya Yesu kwa mume, unamimina damu ya Yesu kwenye mtaa. Kwa sababu kwenye mitaa kuna wakuu wa giza, kuna wakuu wa anga mahali hapo, kama vile ilivyokuwa kwa Daniel katika sura ya 10. Daniel sura ya 10,
kulikuwa na watawala wa giza katika anga ya Uajemi ambao walikamata anga ya Uajemi. Hata malaika akashindwa kushuka kuja kumsaidia Daniel, akashindwa kuja kushuka kujibu maombi ya Daniel. Lakini kupitia maombi yale yalipoendelea kuomba, siku ya 21 malaika akashuka kwa Daniel na kuambia, ni tangu siku ile ya kwanza nalikusikia ulipoomba, lakini tulizuiwa katika anga ya Uajemi. Haijalishi unaweza ukakaa kwenye kijiji, ukakaa kwenye mtaa, kuna wachawi na majina yao ambao wanasema hapa hata kama mtu akawa yuko salama, tutaloga uchumi wake, tutaloga ndoa yake. Magomvi washuhudia, wanayaona. Lakini wewe ukiwa mtoto wa Mungu ambaye unavaa silaha yako ili kuweza kupingana katika ulimwengu wa giza, unasema hapa harogwi mtu, ninamiliki nyumba yangu, ninamiliki na vitu vyangu, nitakwenda Kanani mimi na watoto wangu, nitakwenda mimi na kuku, nitakwenda mimi na wanyama wangu. Unaenda kwenye Kanani yako ukiwa unamiliki na kutawala. Sio wachawi wanatawala, sio wakuu wa hiyo mtaa wanatawala, na ijulikane yuko Mungu anayeishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Mimi niliwahi kuambia, niliwahi kuona shetani akitaka kumaliza maisha yangu. Mara nyingi nimepita kwenye vitu tofauti, na pengine nisingeweza kuishi maisha kwamba siku moja nikaoa binti huyu Ruthi na akawa mke wangu. Yani sikufikiri kitu kama hicho. Pengine shetani alipanga hata nisiweze kufikia nikazaa watoto wangu wazuri wale niko nao. Shetani alipanga pengine nisiweze kuwa mchungaji wa mahali hapa kwenye kanisa hili zuri. Yeye alipanga nimeona kuna mahali amepita na vita na mimi. Niliwaambia habari ya mahafali siku tunafanya mahafali pale nilipokoswa pale Kiwira. Roho Mtakatifu kwa njia maombi, nilipoanza kuomba na kunena, na ndipo nikasikia sauti pisha. Nilipopisha, pikipiki ilikotoka kasi kubwa ikagonga watu wako mbele, wakaisha pale. Na mimi nilisikia ile sauti, sogea hapa, na kuomba na kunena kulikata pale pale. Ilikuwa kuna mchungaji pale, na kesho tunasubiri mahafali. Hata nisingehitimu mahafali yale ya Bible, ya theology pale Kibisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nguvu na utawala wa giza ukashindwa. Na Mungu alinipa neema, na pengine angeweza kuniepusha tu, lakini alinipa kuomba. Kwa hiyo ukipata nguvu ya kuomba, ni kwa sababu kuna wakuu wa giza kwenye hilo eneo. Mungu anataka ushindane nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni juzi tu hapo nilipokuwa nimesafiri nimerudi, na nikasikia afya yangu haiko vizuri kidogo, nikawa naendelea na matibabu kama siku ya 3 hivi. Pajuzi wiki ile iliyoisha ya kuja hii, kama sio Jumatatu either, sikumbuki vizuri, ya wiki hii. Ni kitu ambacho baadaye nilisikia furaha sana ndani yangu, na nikapata imani kubwa ndani yangu kwamba shetani ameshindwa. Na pengine tusingekuwa wote hapa. Jinsi shetani alivyopanga, yani tangu utoto mpaka kufika hapa, ni mkono wa Bwana. Ni mkono wa Bwana. Umenibeba, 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 umenibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema kwa nini tuombe? Kwa sababu tunapigana na wakuu wa giza hili. Tunapigana katika ulimwengu wa roho. Paulo kuna mahali anasema ninapigana na hayawani. Haleluya. Kwa sababu tunazungukwa na utawala wa nini?
wa giza. Na nimepata hii nafasi ya kushuhudia tu kwa sehemu. Mama yangu aliniambia wakati niko mdogo, alizaa karibu na mdogo wangu aliyekuwa ananifuata, ambaye yeye mama alikuwa anamsifu sana kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa sijui. Alikuwa anasema Velo, alikuwa anaitwa Velo. Tulikuwa karibu, kwa hiyo tukapata kuumwa kwa karibu. Yule mama alikuwa anamuomba, kawaida ya wakina mama, mtoto akifa huwa vilio vyao haviishi haraka. Naweza kawa anawaona watoto wa wenzie anaanza kulia. Akakumbuka tu akaanza kulia. Sasa mara nyingi alipokuwa anamkumbuka, asema kwa makosi ya matali. Anamlilia yule mwana nunu, si nini, analia. Sasa yule wakati anakuwa na mimi ninakuwa, tulikuwa tumefuatana. Huyu mdogo wangu Keni ni watatu. Yani mimi, yupo huyo mdogo wangu Velo aliyefariki, na sasa akaja Keni. Sasa wakati huo anaumwa, akaanza kuumwa na nikawa naumwa na mimi. Sasa alikuwa anauguza watoto hao. Tulikuwa na hali mbaya ambayo ni ngumu kuendelea kuishi. Anasema nilikata tamaa. Lakini ambaye alikata tamaa ni mimi. Anasema wewe nilisha kata tamaa, nikajua huyu anapona. Sasa mtu akikata tamaa ni ile huruma basi kwamba ngoja tuendelee kumhudumia tu. Lakini ashukuriwe Mungu, nikawa nimepona, nimepata afya. Yule aliyekuwa nafuu akafariki. Kwa hiyo nasema huenda ilikuwa tufariki wote. Ni neema ya Mungu. Ninapojaribu kuyapima hayo, napoyaona yote haya, naona kwamba ni mkono wa nani? Vita katika ulimwengu wa roho, mpaka unajikuta umesimama, we ni mdada, ni mkaka, ni mme wa mtu, ni mke wa mtu, ni mtoto unasoma shule. Kuna uwezesho mkubwa sana wa Mungu umekuwa pamoja na unapaswa kutambua hilo. Lakini leo nimekuja kukufumbua macho kwamba tuombe, kwa sababu tunapigana na wakuu wa giza. Hiyo Jumatatu au siku hiyo ya nyuma, ninachowaambia, nililala sana usiku huo. Ghafla nikaamka. Nilipoamka nikatoka nje. Na nilikuwa sio kwamba natoka nje, nilisikia ndani yangu nitoke nje. Nikatoka nje. Kutoka nje. Baada ya kuzunguka pale nje, nikarudi ndani, nikalala. Nilipolala hiyo saa 8 za usiku, nikasikia niombe ndani yangu, nisilale bila kuomba. Nikasema sasa hata hivi niombe nini sasa? Bungoja nianze tu kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, sijamaliza, ilikuwa kama nyumba imekandamizwa hivi. Nikasikia kama inataka kubomolewa. Kitu kinatoka pale juu. Yaani unaona kama nyumba inaachwa wepesi kama ilikandamizwa. Unajua kilikuja kicheko ndani yangu. Nikasema hivi kulikuwa na shida hapa juu. Na Mungu aliniruhusu nione kwamba sisi tunazungukwa na wakuu wa giza ambao wanatafuta kutumeza, wanatafuta tukwame, wanatafuta tufe. Hatutakufa bali tutaishi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ikaanza ndio unajua unaongeza hapo sauti.
Toka ni kwa sababu nasema hivyo nimeona viashiria. Kuna mashambulizi yanaweza kaja bila viashiria. Lakini pale unapoona viashiria, Mungu amekuruhusu uone ili uongeze idadi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana na wakuu wa giza hili na watawala. Watawala, unajua kwa nini watawala? Shetani alipotupwa duniani alitupwa na Biblia inasema ole kwa ulimwengu. Barikiwe sana. Asante kwa sadaka yako, Mungu akujaze. Biblia inasema ole kwa ulimwengu kwa sababu yule mshtaki wenu ametupwa kwenu. Ndio maana anasema watawala wa giza. Wale watawala, mtaa wako, hii dunia imetawaliwa na shetani. Inaondoka kuwa utawala wa shetani pale mguu wa mtu wa Mungu anapokanyaga. Mtoto wa ufalme wa Mungu anapokanyaga, yule ndio anabadilisha mazingira ya pale. Anaweza kutawala mahali popote mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ya ukombozi. Vitu vilivyochukuliwa na shetani vinaweza kukombolewa kwa damu ya Yesu. Mtu aliyemwamini Yesu Kristo ana ile mamlaka na ile nguvu ya kuweza kukomboa eneo, ya kuweza kukomboa mahali. Kwa hiyo nyayo zake zinapopita anatawala mahali. Ndio maana usiingie kila ofisi tu hivi hivi. Usianze kazi ofisi hivi hivi. Usiingie nyumba na kuanza kukaa hivi hivi. Watu wenye akili wanasema hebu tutakuwa na ibada ya maombi hapa kabla ya kukaa. Tutakuwa na ibada ya maombi hapa kabla ya kufungua duka. Tutakuwa na maombi hapa kabla ya kufanya hiki. Wanajua ambaye ni mtawala ni mfalme wa giza. Yeye anamiliki kihalali kabisa. Ni mpaka pale Yesu alipopokonya ufunguo wa uzima na mauti na akamfunga shetani na akaacha ile mamlaka kwa Wakristo, kwa watu waliomwamini Yesu Kristo. Ile mamlaka iko ndani yao ya kufunga na kufungua, ya kuharibu kazi za giza. Kwa sababu anapopewa nguvu anakuwa na ile mamlaka imekaa ndani yake. Kwa hiyo ile mamlaka inatendea kazi pale ambapo anatamka, pale ambapo anaomba, pale ambapo anaamuru. Hivyo mtu wa Mungu unapofika kwenye eneo unasema ninamiliki ile eneo kwa jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu mahali hapa. Kanisa kama haujakaa na utawala wa kimungu kinakuwa kama kirabu, kinakuwa kama sakos, inakuwa kama mahali wanapokutana tu watu kwa utaratibu tu. Lakini inahitajika watu ambao wanatambua kwamba wao ni watawala dhidi ya wakuu wa anga, dhidi ya wakuu wa mamlaka eneo. Nguvu ya Mungu inatawala hapo mahali, vitu vinakaa sawa sawa na mpango wa kimungu. Yule ambaye anamiliki katika ulimwengu wa roho, iwe wakuu wa anga la Ilomba wanatambua kuna kanisa la Ilomba mahali hapa. Hapa ingiriki, hapa kai, na ndio maana tunamtaka Mungu na nguvu zake. Ili nguvu ya Mungu itawale hapa Ilomba katika jina la Yesu. Sio wachawi kwa jina la Yesu. Na hata wanaposogea mahali ili waweze kutupima, tunasimama hodari, tunajivika silaha ya Bwana. Na hiyo silaha ya Bwana kwa njia ya maombi tunawapiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Litakuwa ni kanisa mahali watu wanaabudu Mungu, wanamuona Mungu. Halitakuwa kanisa watu wanaingia alafu wanateswa na mtego wa shetani. Hatuwezi kutembelea amri za washawi, tutatembelea amri za Bwana. Tunafunga kazi zao. Ninafunga, ninamaanisha sahihi. Liekapaya sia. Ninamaanisha kwa jina la Yesu. Kila mtu anapokuja kusurvey mahali hapa kwa ajili ya kutesa na kutweza watoto wa Mungu, kufunga kazi zao na ndoa zao, kufunga matumbo yao na namna zozote, ninakufunga shetani, shindwa kwa jina la Yesu. Watu wakafanikiwe, watu wakazae, watu wakakae, watu wakaishi, watu wakaweze kustawi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, roho za mauti ninazifunga katika jina la Yesu. Na nimesema
pale. Unajua wakati unajua si unahoma wakati huo, so unahoma, so ukiwa na homa kunakuwa na tension fulani. Sasa wakati huo na unasikia hapo nje juu hapo, sasa nikaongeza sauti, toka kwa jina la Yesu, umeshindwa, uharibike. Sasa hapo unasema kwa jina la Yesu, ukafe wewe. Chukua neno, usimwache mchawi, mwanamke mchawi afanye nini? Sasa ndio hapo nilipopata nafasi ya kutumia hilo. Nimezunguka muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.